Na hii agenda ya kutugawa ambayo unaona agenda ya kugawa sisi kwa mlima hapa. Hiyo pia msikubali. Hiyo msikubali. Nazunguka Kenya ile nyingine kwenu unasema tushikane, lakini hapa ni kutugawa sisi. Sasa kuna watu wanazunguka wameanza kusema hata mlima ni yao. Mtu anasimama kwa mlima anasema mlima ni yake. Hey? Hiyo inawezekana kwa dunia hii kweli? Situheshimiane tu hata tukikosa kitu wengine. Unajua kuna mambo ya nchi na clan na mbari na nini, lakini kuna mambo ya mtu kule kwa nyumba, mwenye nyumba ndio king kwake. Ni heshima tu kumwambia unakuja kwake. Ukisikia anasema hataki uje, wewe tafadhali fanya mkutano mahali pengine. Hata kama una nguvu na kama nani. Enda kwa primary school hiyo karibu hapo. Ambia yule amekualika, hata kama anataka uende huko mwambie tafadhali haifai. Tuende kwa primary school. Tufanyie mkutano. Si ndio? Sikutaka kuingia kwa hiyo mambo sana. Lakini nikisikia mtu akisema mlima ni yake. Tunataka serikali ijayo iongozwe na yoyote yule ataongoza. Yule tutapigia kura, tuwe tumeongea na yeye tukakubaliana yetu ni nini iko kwa hiyo serikali. Sikuambiwa tu tuna support huyu, tunaunga huyu mkono, siwi nini, mikutano wapi. Lazima sisi tuongee pia tujue what is in it for us. Tutazungumza in a structured manner. Na tuwe publicly tujue what are we going to get. Because sisi sia ni wa Kenya. Tuko na haki ya barabara. Tuko na haki ya kusomeshwa. Tuko na haki ya kupata kazi. Tuko na mambo mengi. Kama wale wengine. Sindio? Hiyo mkataba ndio tutakubaliana kwanza tujue. Na tujue isipofanyika tunaweza toka. Yeah, tunaweza kutoka. Kama tumekubali sisi mwaka huu hii tunaenda kuongezea kura watu wengine, ni sawa. Wengine tunahitaji wa Kenya wengine pia wachukue viti, sio kama inagawana namna hiyo. Mimi nafikiri inagawanywa kulingana na strength ya kura. Kile kama inagawanywa njia hiyo is okay. Lakini iwe kuna mangarantiza fulani, si ndio?